거기 정답. And now we start off with that building tragedy in Embakasi, where a known number of people have been reported missing following the collapse of an 8-story building last night. The building that was built on a swampy area. Our team is yet to establish the owner of the building and where when it was built. Rescue teams comprising of the Kenya Defense Forces, National Disaster Management Unit, and the Kenya Red Cross arrived at the scene at 2:30 a.m. St. John Ambulance have also been camping at the scene since 11:30 p.m. Only little debris of the structure is visible on the ground. The tragedy happened a year after the Huruma building tragedy that left 50 people dead and several others missing. Mimi nilikuwa naenda kuuza samaki huko juu. Nikapigiwa simu. Mimi nakaa pa first floor. Bila nimepigiwa simu, nikakuja nikapata watoto wangu wanakula. Niko na watoto wangu wale nimezaa ni watatu lakini naishi na watatu. Sasa niko na watoto wa sita. Kuangalia nikawapata wako poko wa nyumba. Get man. Jikaze. Ni waine wakatoka. Sasa wapi? Mimi ni mmoja ambaye kwa wale wameadhirika mahali hapa. Na nimepata hii habari wakati nimekuwa nikitoka kazi kwa mwendo wa saa 9. Nikipigiwa na ndugu yangu kwamba familia yangu iko kwa nyumba na tunasikia kwamba hiyo nyumba inataka boromoka. Kwa kweli nilichukua chugumu ya kukuja kuangalia familia ndugu yangu mahali hapa. Nilifika hapa mwendo wa saa 1. Nikapata watu wamejaa kujaribu kuingia maaskari kweli walikuwa wamefika lakini siwezi sema ni shetani ama ni nini kwa sababu watu wote walikuwa wanatolewa sijaelewa venye chinzi alivyopaki kule ndani na familia ya watoto watatu saa hii tumeweza kumtafuta mpaka kule juu hatujampata tumeweza kukuja mpaka kwa shemeji yake hapa hatujampata bado tunawaza na tunaomba kwamba Mungu amkuze mahali alipo ili watakapoanza kukomboa ama kuokoa waweze kutuokoa. Hiyo building ilianza kuporomoka usiku ground floor. Ilianza ku crack. Naye jirani mmoja wa mkaaji wa ground floor akaamuka akaenda kuita caretaker. Kamuelezea hizi nyumba inafanya crack crack. Na caretaker akamwambia ataita nini? Ataita fundi. Kuamkia asubuhi sasa unajua tu wa mama tukaelezwa ati nyumba ina crack na crack. Tukaanza kuangalia. Tukazunguka kwa hizo manyumba zilikuwa zina crack. Tukaanza kuuliza caretaker akasema nyumba ni repair inatakikana msmiti zinamwagika. Sina tekani fawe nyewe repair. Sasa ikakaa paka tukapigia wazee wetu ati hii nyumba vinya tunaiona si inakaa kama inkuanguka. Juu ilikuwa ina crack. Inakaa kidogo unasikia ina crack. Sasa tukakaa tukavumilia. Kifika saa 8 tukaona imezidi. Sasa saa ya majioni kuenda tundi tukapata mlango zimeanza kubend. The police did a very good job. In fact they were the first one to arrive here. The policeman they made sure that everybody from that building to vacate it immediately. So I cannot say that police did a bad job. They did a very good job. The only people we can blame they are the Kenya Power and Lighting Company because they took a lot of time. Even the St. John's Ambulance were here, but the powers are still on. So they are the guys to blame, not the Kenya police. They did a good job. It is a very sad day for me. I'm not moving out. You can see this, there are some babies and mothers who are, they have picked nothing from the house. Nothing from the house. And I'm appealing to the landlords. If your buildings are weak, please condemn them, because for us the lives are important. And I am now